Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Musa Soa au Dr. Musa. Mimi ni dokta anayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea dawa ya kumweka mpenzi kiganjani. Namaanisha yule mke ambaye ni msumbufu au mke ambaye atulii nyumbani. Yaani kutwa yeye ni kutoroka tu nyumbani au kutwa yeye hamsikilizi mume. Usifanye hiki anafanya, usifanye hiki anafanya. Au mume ambaye na yeye vile vile hamtii mke wake. Usifanye hiki mume wangu basi anafanya, usifanye hiki anafanya. Akirudi kazini ametoka na washikaji zake hivyo, anakuwa hajali. Sasa nakuletea dawa ya kumweka kiganjani ili aweze kuburudika na wewe, ili aweze yani kuridhika na mahaba yako na akupe kila kitu unachokitaka. Ni dawa gani ambaye ninakuletea hapa? Kama ni mara kwa ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Hapa kuna mchanganyiko wa dawa kadhaa hapa. Hapa kuna dawa inaitwa mnamata. Na hapa kuna dawa inaitwa mchekea. Na hapa kuna dawa ya mtoto wa ndizi ambaye yale magamba yake yalidondoka yenyewe, yale ya mtoto wa ndizi, kile kimoyo cha mtoto wa ndizi. Sasa ule usembe wake upo hapa. Na hapa kuna dawa inaitwa mfumbili. Je, unaweza vipi sasa kumfanya mpenzi wako adate na wewe, azimike na wewe, umshike umweke kiganjani au umtie kwenye chupa hivi? Yaani kile unachomwambia ndio. Kile unachomwambia ndio. Kile unachomwambia ndio. Bwana mimi nataka niongezee. Hivyo ndivyo utakavyokuwa sasa. Unafanyaje sasa? Unachotakiwa kukifanya sasa, utatafuta asali. Ukishakuwa umetafuta asali ile, utachota hiyo dawa yako kidogo, kisha utatia katika asali. Na asali kidogo utachanganya pia, utapata mchanganyiko wa dawa yako. Ukishajua kwamba muda fulani unaenda kufanya tendo la ndoa, unakutana na mpenzi wako sasa, kama wewe ni mwanamke utapaka katika uke wako. Tumeelewana? Na kama wewe ni mwanaume basi utapaka kwa babu pale. Sawa? Ukishakuwa umepaka sasa, anajua sasa baada ya muda fulani nitakutana na mpenzi wangu. Kile kitu ulichokuwa umekinuia kabla ya kupaka dawa yako au wakati unapaka dawa, kwamba nakupakia wewe fulani bini fulani, kuanzia leo usimwone mtu yote mtamu katika mgongo ardhi, isipokuwa unione mimi ndo mtamu, mimi ndo mwenye ladha. Sawa? Yani upagawe na mapenzi yangu, yani uwe na mapenzi ya uchizi. Sawa? Na kile nitakachokitaka unifanyie, nikikuomba hiki unipe, kama ni magari unipe, majumba unipe, basi ndivyo itakavyo kuwa. Sawa? Utakapoenda kuingiliana tu na tendo la ndoa na huyo mpenzi wako, basi ndivyo takavyokuwa. Kama mpenzi wako alikuwa hakupendi, aidha alifanyiwa madawa labda na mwanaume mwingine kule, sawa, ili akuchukie wewe, basi hakika atarudi katika mstari na zile dawa zote zinaenda kufa nguvu. Na kama vile vile mumeo alikuwa hakupendi, alifanyiwa madawa na mwanamke mwingine, sawa, utakapofanya hivyo utaenda kuua dawa zote nguvu ya zile madawa aliyofanywa na mwanaume mwingine ya malimbwata yale. Alafu atabaki katika mahaba yako, atakupa unachokihitaji, sawa, atakutii na atakusikiliza. Na vile vile ukiona haitoshi sasa, unataka umkoleze zaidi, yani unaweza ukachota usembe au mchanganyiko wa hizo dawa ukaweka kidogo katika juice au katika chakula unachopika, ukatiania hata kama mtakula watu kumi, basi yule uliyemnuia ndicho kitachomfikia. Kama ni mpenzi wako, basi atadata na wewe, yani kila wakati hatopata amani na furaha asipolala na wewe, sawa, hatopata amani na furaha kwa kila atakachokifanya, fikra zake, mawazo yake atakuwa ni kwako wewe tu. Akigeuka kushoto anakufikiria wewe fulani, akigeuka kulia anakuwaza wewe fulani. Kila atakachokifanya, fikra zake na mawazo yake ni kwako wewe tu, sawa, Kama ni mara kwa ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na duo, unahitaji kuwasiliana na mimi Dr. Musa, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255-784-120-592 au alama ya jumlisha 255-718-589-352. Na kama ni mara kwa ya kwanza kuungana nami, naomba subscribe channel yangu ili upate taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, inshallah.